wangapi wanaunga nili mheshimiwa Duale tano tena kwa mikono. Duale tosha. Duale tosha. Kwa mikono Duale tosha. Tano tena. Sawa sawa. So mheshimiwa, kwa majina ni Suleiman Ejakaiti Omokola. Mimi ndio chairman ya Iteso community. Asante sana. Tena nasema karibu. Bwana mheshimiwa, asante kwa kutukaribisha for the second time. Atujasahau by the other time. These people tell us we only 45. You see the number now. The number has really increased. Together asante. Sitaongea mengi. Asante. Ndio kazi itaendelea. Sawa mbamba. Tunashukuru sana kwa hiyo miaka tumeingia hapa 206 kama nika hapa. Tumeingia kitambo sana. Sasa ni kuenea, tumeenea sasa kwa sababu yako. Unatukumbuka sana. Sana. Tunashukuru sana kwa matendo yako pamoja na Fatuma. Wi mama ametupangusa macho kila wakati. Tunashukuru sana Fatuma. Utakaporudi tena tunajua tunakupatia. Hii ni sure deal. Hapa umesikia vile Wateso wamekuwa wengi. Na ndani ya Wateso kuna mambo mengi. Naona kwamba kuna kutengeneza mabarabara, kuna companies, vitu mengi. Jaribu pia kutuguzia hapa, kuna maengineer mbalimbali. Kama kuna contractor ya barabara, jaribu kutupatia. Test patie sisi Wateso. Tutafanya. Kwa hivyo kuna pesa kwa wamama, ambapo wamama wanatakana wafanye maendeleo. Kwa hivyo mheshimiwa, tusaidie kabisa ili hawa mama wamama wafanye biashara, au mama wazaliwa hapa, sisi tuko hapa kila mwaka. Kwa hivyo mheshimiwa, kwa ufupi tuko pamoja na wewe. Duale Etiang. Duale Etiang ni kiongozi wa kuchapa kazi. Hata wakati amesema twende UDA, kama Wateso tulisema namna gani? Twende. Tuchape namna gani? Chape nini? Kazi. Kwa hivyo mheshimiwa, sisi tunakushukuru kwa sababu ya yale ambayo umetutendea kama jamii ya Wateso. Mengi tumeona na tunashukuru sana. Kwa upande wa elimu tunaona umetushughulikia kama Wateso, basari tumepata, tunafurahia. Tunasema asante sana. Na najua wakati ataenda tena tutapata mara dufu. Hiyo ndio ombi langu. Na pia kwa upande wa stima, naona mheshimiwa ametushughulikia, maendeleo ya barabara ametushughulikia, amekuwa mtu wa kuchapa kazi. So sisi mheshimiwa, si ati tunajifanya, hatufanyi siasa. Tumekuja hapa na roho yetu tukisema kwamba Duale tuwezi toa nini kasoro. Tano tena, chape kazi, sio? Nataka tu kama unajua ni driver, just raise up your hand, mkono juu. Mheshimiwa unaona? So mheshimiwa, mimi nashukuru sana kwa sababu kuanzia tangu ulipoingia kazi mheshimiwa, sisi stage yetu ni Duale. From Duale utatoka Duale mpaka town bila kuguza rough road. Ni kazi ya nani hiyo? Ni ya Simba. Kwa nini tuseme Simba tena? Kwa nini? Simba tena. Simba tena. So Mr. Mheshimiwa Etiang, na ninataka kushukuru sana. Tunaweza shukuru mambo mengi sana. Na pia nataka kushukuru coordinators wenye wametuunganisha na Etiang. Kuna wasichana hapa ambapo wamefanya mambo pasipokuwa na wao hatungepata chochote hata hiyo kidogo. Kwa hivyo pia nataka kuwashukuru kina Fatuma. Mumekuwa wa msaada sana. Kwa hivyo muendelee kutuunganisha zaidi na bwana Etiang ili tuweze kupata mambo mengi kutoka mbeleni. Mimi kwanza nawakaribisha nyumbani kwangu. Na mujihisi mko nyumbani kwenu. Na hata wale wako tayari kulala hapa, niko na nafasi ya watu walale. Unajua mimi niko na room moja, room zingine hakuna mtu analala, so mkuje mlale. Na hata nyinyi na jamii ya Somali mko na equal right katika hii nyumba. Na mimi nimefurahi sana. 2017 tulikaa kwa boardroom. Lakini unaona vile jamii imeongezeka sana.
Na mimi niko na historia na hii jamii. Si mnajua? Na kwanza asanteni kwa kunipatia jina Etiang. Na mimi najua kulikuwa na mjumbe anaitwa Etiang na waziri, si ndio? Na unajua ule anajulikana Kenya kuwa kiongozi wa wanafunzi hodari ametoka kwenu Adongozi, si mnajua? Mimi nimesomea university. Huyo hasa 2012 alinipeleka kwenu. Na akaniambia twende uongee na hawa kwa sababu hawa ni kama wafugaji. Hawa wamekaa na mandugu zao walia wengi sana. Wewe Duale ndio utaongea na hawa. Mimi nikakutana na walimu wa Teso South na North. Tukakutana na wazee. Tukakutana na viongozi wa dini na wamama. Na unajua maajabu, kwa ile uchaguzi wa 2013 tulipata wajumbe wawili kwa chama cha URP. Si mnajua? Katika hiyo dunia yote. Mary Emase, yes, na Arthur Odera. Si mnajua hiyo? So hata tukienda sahi Western, hata tukienda Busia, mimi namwambia bana wewe Hasala, mimi ikifika wakati ya Teso South na North ndio mimi nitatoka kwa gari. Hii Busia tangu achana naye, mimi nipeleke Malakasi. si mnajua? Na mimi ninajua roho yenu kama jamii na msimamo wenu ni moja, hata sikwangi na wasiwasi ikikuja wakati wa kura yenu. So hata hapa Garissa, tafadhali mjihisi nyinyi kama jamii ya Teso, kama jamii ya Wakristo, hapa ni nyumbani. Unajua watu hawajui hata Teso imetoka, hao watu wametoka border ya Uganda, mbali sana, si ndio? Na wakati juzi 2017 tulikuwa 40 something. Sasa angalia bana. Alafu kuna wengine hata wajakuja, kuna wengine wanajua wanatafuta kura hii town. Alafu anakuambia, "Oh, unajua mzee wangu, mzee wazee wamekaa wamefanya." Sasa wazee wale wamekaa, niwaulize, hao wazee wawili walikuwa nani? Mliitwa yuko mkutano wa wazee mliitwa? Sasa wakikuja kwenu na hiyo story, mnamwambia pia sisi tuko na wazee. Na kama kikao hiyo haikuwa na wazee wa Teso, wefunga hiyo story, utuambie agenda yako. Sindio hiyo? Unajua Kenya karibu watu vijana milioni 5 hapa mkiwa nyinyi pamoja hawana kazi. So serikali ijayo lazima iwe ni serikali ya kutengeneza ajira. Iwe serikali ya kuinua mama mboga na boda boda. Juzi mliona ati boda boda moja amefanya makosa, ati boda boda zote. Umeona ya ujinga hiyo? Mliona ujinga ya Kenya mali imefika? Mimi nikasema bunge, kama ni hivyo basi wale watu wa serikali wameiba pesa ya COVID, pia basi mfunge serikali. So mfunge serikali kuanzia ofisi ya rais. Hasa boda boda moja hapa tu mbele nyumba yangu akifanya makosa, boda boda ya Garissa yote itasimama. Na hiyo unajua ni sababu ya kiburi na madharau. Hawa wanatuongoza hawajalala njaa. Si unajua hivyo nyinyi? Hawajatembea bila viatu. Uhuru hakulala njaa. Alizaliwa Nairobi Hospital. Baba yake alikuwa rais. Raila hakulala njaa. Si baba yake alikuwa makamu wa rais. Sasa wakisikia ati kuna mtu Kenya ako na njaa, wanashangaa. Wakisikia mtu hajapika chakula wanafikiri amesahau. Wakiona mtu hana viatu wanafikiri alisahau viatu nyumbani.
wanamwambia tafadhali uende utafute viatu. Kuna mtu hana pesa kununua. So hii vita mbona, unajua mimi mama yangu alifanya kazi hii sokomudi. Mama yangu marehemu. Huyu Ruto alikuwa anauza mayai, si unajua Lawrence Kamagut. Mtu wa stage. Sasa wanashangaa hii hasala anauza mayai. Lakini wacha niwaambie, mwaka huu uchaguzi huu mtoto ya maskini na mtoto ya tajiri watakaa meza moja, wataamua maneno ya Kenya. Wapende? Unasikia? Kila mara mnapiga kura, sisi ndio wengi, lakini wana faida inaenda kwa wale watu wa juu. Ndio tunasema bilioni 50 lazima tuweke kando. Bila mimi napata 100 million kulipa bursary, kujenga shule, kunua bus, lazima tuwe na 100 million hapa ili boda boda, ule wa kinyozi, mama mboga, ule mama wa saloon wote wapate pesa bila riba. Semwanja hivyo. Nyinyi mmemalizwa na kitu inaitwa fuliza, paka mnabadilisha simu. Semwanjanga? Mnafuliza paka simu mnabadilisha mara 20. Maisha yenu imekuwa ni fuliza. Hiyo fuliza paka tu. Na mnajua mwenye fuliza? Amujui? Utawaambia Uhuru Park tukifika tuambia nani mwenye fuliza. Mtashangaa. Mimi nataka mtanisaidia kuchagua tu watu wangapi? Watatu. Rafiki yangu Hasala mtamchagua? Hebu pigeni makofi juu Hasala. Na huyu Etiang. Na mtanisaidia kuchagua kwa sababu baba yake alikuwa na heshima sana. Kijana ya mzee Haji. Ule Senator Haji. Kwa vile baba alikuwa na jina. Hata kwenye amefanya kazi, si mnamjua? Nimepima, unajua hata nikipima sioni mtu mwingine. Ninyi mliona Senator mwingine ambaye hata mnajua yuko Senator mwingine anasimama? No. Hapana, mimi siwezi kumtetea, hata lazima atafute nyinyi akuja ongee. Yes. Hii mimi nikuleta tu application yake. Sijasema ati application ikuwa approved. Lakini ya Ruto imekuwa approved. Wangapi watachagua chief asla? Rais wa tano wa Kenya. Huyo mimi nitampigia, nitamwambia wewe uko na nafasi. Na wewe ni senator. Ita jamii ya Wateso. Msikubali, na mimi nataka niwaombe kitu moja. Kura zenu msipoteze. Msicheze na kura yenu. Arambe. UDA. Kazi ni kazi. UDA. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. So asanteni sana. Mungu awabariki.